Amen. Somo la leo kwa wale mnaoandika, somo la leo linasema kwa nini tunaomba atupokei majibu ya kile tuombacho? Kwa nini tunaomba atupokei majibu ya kile tuombacho? Somo la leo lipo katika mfumo wa swali, kwamba kwa nini tunaomba lakini atupokei majibu ya kile tuombacho. Unaweza ukajitathmini, ukajitafakari. Je, kwa yale yote ambayo unayaomba kila siku, je, wewe unapokea majibu? Kama jibu likija ni hapana, basi ndio wakati huu wa kuanza kujitathmini, wa kujua kwamba shida ilikuwa ni sehemu fulani. Tukishaijua shida, basi siku ya leo ni kuitibu hiyo shida ili isije ikajirudia, ili tukianza kuomba maombi yetu, tukianza kuyapeleka mbele za Mungu, yapate kujibiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza ukajitafakari ndani ya moyo. Hebu piga picha, fikiria kitu chochote kile ambacho yamkini ulishamlilia Mungu siku nyingi. Je, ni kitu gani huwa kinatuia? Ni kwa sababu gani kile tunachokiomba hatuoni majibu? Sio wote. Kuna wale anapata majibu kwa wakati, kuna yule akiomba anapata, lakini kuna yule anaomba majibu haoni. Na unakuta mtu mwingine anakata hadi tamaa ya kuomba. Anaona kwamba kuomba haifai kitu, anaona kwamba kuomba haina maana yoyote, kwa sababu aliomba sana hajaona majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna vitu ambavyo vinachangia, vinasababisha. Kumbe siku ya leo nataka niongee pamoja na wewe. Mungu anataka asemezane pamoja na wewe, akuoneshe kwamba kuna vitu mbalimbali vinaweza vikachangia tusipate majibu ya kile tuombacho. Amen. Atakayesema kwamba mimi sina ombi lolote, huyo ni muongo. Hakuna. Kama ni mwanafunzi utakuta anaomba afaulu. Kama ni ndoa, mtu anaombea ndoa yake katika changamoto zake. Kama ni kazini, unakuta zipo changamoto ambazo kupambana nazo katika hali ya kimwili inakuwa ni ngumu, kwa hiyo inakubidi uingie katika maombi. Wengine afya zao inakuwa ni changamoto, kwa hiyo inakubidi uingie katika maombi ili kuweza kupambana afya yako irejee. Kumbe kila mtu ana hitaji lake. Mahitaji yetu hayafanani. Kila mmoja kuna kitu anamuomba. Anachomuomba mtu mmoja sio hicho anachokiomba mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Zipo sababu 4 au vitu 4 ambavyo siku ya leo tutajifunza na kuvifanyia kazi. Amen. Mungu na mimi atatusaidia tuweze kuviishi. Tukiishi katika sababu hizo, amini, tutakachokiomba kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usitegemee kwamba mtu fulani ndo ana nguvu ya Mungu peke yake, huyu akiomba tu ndo anajibiwa. Mimi hapana. Kila mtu amepewa nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yapo maandiko mbalimbali ambayo tutayasoma siku ya leo, na yamkini yakatufundisha na kutuonesha kwamba jambo hili linawezekana. Kuomba nikajibiwa, linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Miongoni mwa sababu ya 4, sababu ya kwanza, tunaomba vibaya kwa tamaa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema Bwana Yesu asifiwe, tujitahidi kutamka. Kuna wakati mwingine unavyoendelea kukaa kimya, usingizi unaweza ukakujia, ukashindwa kupokea neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tamani usije kupokea ile roho ya usingizi kwa kukaa kimya. Unajibu hivyo Mungu anakutia nguvu, unalipokea neno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi sababu ya kwanza tujifunze kwamba tunaomba vibaya kwa tamaa zetu. Sababu ya kwanza au jambo la kwanza.
Mwenye Biblia hapo anifungulie Yakobo sura ya 4 na ile haya ya 3. Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 4 na ile haya ya 3. Amen. Neno la Mungu linasema, ndio, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anafahamu jambo hilo, kwamba kumbe kuomba vibaya hilo jambo lipo. Yaani unakuta unachokiomba ni nje ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta yani kuna mtu anaomba kwa tamaa zake binafsi. Usiende mbele za Mungu kuomba upate gari kwa sababu ulimuona mtu fulani ana gari ukaingiwa na wivu wa kununua gari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiende mbele za Mungu kuomba kwa sababu umeona watu fulani ni kama wanakuzidi na wewe unatamani uvipate. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu anaweza akaishi kwa kuangalia maisha wengine au kwa tamaa binafsi za kimwili zikamfanya aende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Anaenda mbele za Mungu kuomba labda utajiri, kuomba nini na nini, vipo vitu vingi kwa tamaa. Maandiko yanatuambia kwamba tukiomba kwa tamaa tumeomba vibaya. Tukienda mbele za Mungu tukaomba kile kitu kutokana na miemko ya kimwili, basi tunaomba vibaya, ndio maana hatupati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbe ukiomba vibaya Mungu anaangalia ni kitu gani unaniomba. Hicho kitu unachokiomba kina kusudi gani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine unaweza ukakana unalalamika kwamba mimi ninachokiomba sijibiwe. Kumbe hapana, unachokiomba unaomba vibaya. Unaomba kwa tamaa zako binafsi. Amen. Auombi kwa sababu ya Mungu. Yaani unaweza ukaomba gari kwamba Mungu nikishapata gari nikawasaidie, kuna watu wanatembea kwa miguu, nikawasaidie waende kwa usafiri, niwasaidie. Mungu nijalie mashamba ili hata wale ambao ni maskini wapate hata vipande, au nikilima mazao nipate kuwagawia baadhi ya mazao, niwavushe katika umaskini. Kwa sababu level za maisha hatulingani. Kuna yule yuko hivi, yani hatulingani. Kwa unachokiomba Mungu anaangalia, ashajua. Kwa sababu unavyoenda kuomba tayari Mungu ashaona kwamba ni kitu gani unaniomba. Bwana Yesu asifiwe. Ila maandiko yanatuambia katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, tukiomba kwa tamaa zetu hatupati, tukiomba vibaya hatupati. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu ambao wanaomba kwa ajili ya Mungu. Mungu nijalie pesa. Ukishanijalia Mungu anakuwa shaona ndani ya moyo kwamba huyu mtu nikimpa pesa kuna watu watavuka kupitia huyu. Huyu mtu nikimpa kazi kuna watu watavuka kupitia huyu. Huyu mtu nikimpa elimu kubwa kuna watu watafanikiwa, watavuka viwango kupitia mtu fulani. Lakini ukisema kwamba mimi naomba kazi nikishaipata kuna watu watanikoma, mpendwa, Mungu atakukansel kile itwapo leo. Sijamaanisha kwamba kama hujapokea hicho kitu umeomba vibaya, hapana. Ila ninachokimaanisha Mungu anaangalia ndani ya moyo. Kuna wakati unaweza ukaomba ukaenda nje ya. Ukienda nje ya, tambua kwamba kupokea au kupata ni ngumu. Kwa hiyo tunaweza tukajitathmini ndani ya maisha yetu, ni vitu gani huwa tunaviomba, na je, kama tunaomba, je huwa tunaomba kwa usahihi? Je huwa tunaomba vizuri?
au tunaomba vibaya? Je, kama Mungu akikupa alafu ukamwacha? Umeomba pesa, umezipata, alafu ukajawa na kiburi, ukazitumia hizo pesa kuwaendesha watu wengine. Mungu anakuona ustahili kupewa hicho kitu ambacho umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yaani Mungu atakuona ustahili kupata hicho kitu. Akishaona kumbe mbele yako huyo mtu nikimpa kitu fulani atakuja kuharibika sana. Kuna mwingine anaishi maisha tu ya urokore kwa sababu hana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu una pesa, una mali, una nini, hapo ndo mtu anazama katika ibada. Lakini mtu akishapewa pesa ndo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbe Mungu anaona, anatamani tuombe vyema kama Yakobo 4:3. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa tujitathmini katika hilo jambo la kwanza, tujitathmini kwamba tukiomba kwa tamaa zetu kupata itakuwa ni changamoto. Usije ukasema ni mikosi, hapana. Kuomba vibaya inaweza ikawa gezo kimojawapo. Usije ukapewa ukavitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, naomba mjitahidi kuandika. Kama una notebook, andika ndani ya ubongo, maana ukikariri vizuri tu, ukishaondoka hapa nenda kaandiki na rudia, rejelea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, wapo watupingao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watupingao. Kuna mwingine hapa alikuwa shatafakari kwamba au mimi naomba vibaya. Bado vipo vigezo. Hiki kigezo cha pili, wapo watupingao. Tunafahamu maombi ni silaha ya Mkristo. Yaani wewe ambaye ni muombaji kila siku, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ni muombaji kweli kweli, sio ile ya rasharasha ya kwamba Mungu nilinde ukarara. Yale maombi ya kweli kweli ya kuzama. Unajua katika maombi zipo level. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati unaweza ukaomba ukasema leo nimeomba kweli. Ukaomba mpaka ukasikia uwepo wa Mungu. Kuna mwingine anaomba mpaka anasikia machozi yanadondoka. Usitamani usije ukafikiria kwamba ukiwa unaomba upo tu. Hapana. Katika ulimwengu wa roho wapo wanaokuwa wanaweka ukinzani katika kuomba. Na wakati mwingine unaweza ukaanza tu maombi, au ulikuwa tu upo unafanya shughuli za kawaida, labda unaangalia muziki au movie au vitu mbalimbali, au unaimba tu, ukawa huko tu kawaida. Lakini ukishaingia katika kitendo kinachoitwa maombi, ndio tayari miayo inaanza. Ndio tayari unaanza kusikia uchovu. Ndio tayari unaona kama vile umechoka, mwili umenyongonyea. Maana maandiko yanasema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa mwili unaanza kuonesha udhaifu wake. Mwili unaanza kuonekana kwamba nimechoka, nina usingizi. Kama ni usiku, basi nilale, niombe tu dakika 5 nilale. Kumbe kuna mzigo uliokuwa nao. Unaona kwamba elimu imekuwa kikwazo katika maisha. Kwa nini mimi nikifanya mitihani ninakuwa mtu wa kufeli kile itwapo leo? Kwa nini ndoa yangu inakuwa ni changamoto na wengine wako vizuri? Kwa nini kazi yangu nakutana misukosuko kile itwapo leo? Na yamkini hizo changamoto zikiwa zinasababishwa na adui atamani hata kukuona hata sekunde moja ukiingia katika maombi. Kumbe ukiingia katika maombi bado vinainuka vikwazo vitakavyosababisha kukuzuia.
lile kusudi ulilokuwa nalo ndani yako usije ukaliwasilisha mbele za Mungu, kwa sababu adui anajua ukisha kuliwasilisha hilo kusudi mambo yako yatajibiwa. Mwisho wa siku yakishajibiwa, lile kusudi la shetani linaharibika. Kwa hiyo shetani anaweka ukinzani mkubwa kuhakikisha unabaki hivyo hivyo ulivyo, kuhakikisha wewe sio muombaji. Amen. Au unaliwasilisha, bado shetani anaweka vikwazo, anakupinga kwa kile ambacho umeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naamini kila mmoja alishapokea vikwazo kama hivyo. Kama wewe ni muombaji, siamini kwamba kuna mtu ambaye haombi. Kwa wewe ambaye ni muombaji, kuna vikwazo ambavyo huwa unakutana navyo. Haiwezekani katika mambo mbalimbali ya kidunia upo tu kawaida, lakini ukiingia katika habari za Mungu, wewe ndio kuchoka, wewe ndio kupata usingizi. Na Jumapili ya mwaka mpya nilizungumza kwamba wakati mwingine unakuta inakuwa ni changamoto sana kuingia katika maombi ya usiku wa manane. Na tulishapewa maelekezo na kuhani wetu, askofu wetu, kwamba maombi ya usiku wa manane yana matokeo, yana majibu. Na mara nyingi wale wakupingao hufanya kazi usiku wa manane. Sijakataa kwamba wafanye mchana wanafanya, lakini sio vile wanavyofanya usiku wa manane. Hilo mlitambue. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mikutano ya kichawi usiku wa manane inakalika, kwamba haiwezekani. Huyu amepewa kazi kwa ajili ya nini? Na sisi hatuna kazi. Wanakaa vikao vyao, wamekaa vikao, afu wewe upo umelala. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamekaa vikao vyao wakapanga mtu fulani tumwangushe, na wewe sio muombaji, ndugu yangu, uwezekano wa kuanguka upo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamekaa vikao vyao kupanga mabaya ya kwao wanayoyawaza. Mungu amekupa pesa, Mungu amekupa mali, maadui wanakaa ili kuharibu kile ambacho umepewa na Mungu. Ndio maana utakutana na ukinzani mkubwa. Unaomba lakini upo ukinzani. Kwa hiyo ukielekezwa maombi ya usiku wa manane kwamba amka uombe, ujue moja ya sababu ni hiyo, kwamba wale watupingao, kama pointi ya pili inavyosema, katika ulimwengu wa roho, wachawi na vitu vingine na maajenti wote wa shetani wanaosimama kuweza kuharibu kila kilicho chetu, wanasimama ili kuhakikisha wewe unadondoka. Na wanaweza kaenda mbali wakatoa hadi sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanatoa sadaka zao, na wao wanaomba kwa Mungu wao ambayo ni shetani, na wanaomba kwa kumaanisha, kwa serious kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watupingao ni kuhakikisha na sisi tunawapinga kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya pili hiyo muishike kweli kweli. Kwa hiyo ndio nikasema kwamba wakati mwingine tunaweza tukarara kila siku, lakini tusipate matokeo ya usingizi wetu. Kuna mtu mmoja nikawa namwambia kwamba usingizi ni mzuri, ni mtamu ukiwa umelala, lakini ukishaamka usikii faida yoyote ya kulala. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mtamu ukiwa umelala unasikia, na kama kuna kamvua unasema basi kanadondoka kwenye bati. Kuna wengine wanaipenda, unasema unavuta shuka, unasikia raha fulani, lakini ukishaamka usikii faida yoyote. Lakini ukisema kwamba mimi nitakatisha usingizi wangu usiku wa manane niingie katika maombi, amini, wale ambao wanapinga maombi yako yasifike mbele za Mungu, Mungu anapigana nao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Binafsi zipo shuhuda nyingi ambazo niko nazo kupitia maombi ya usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati siku moja tulikuwa tuko tunaomba, siku hiyo tulikuwa tunaomba kupitia TikTok. Bishop alikuwa mbele anatuongoza, na mimi nilikuwa
nipo huko Simiyu, na wengine walikuwa wameungana pamoja nasi kupitia mitandao ya kijamii ambayo ndio TikTok. Wakati tunaomba yani usiku wote kule ndani kwangu kulikuwa kawaida tu. Sasa wakati tunaomba, baadaye nakuja kuangalia chini na kukutana na siafu wengi wanapanda hadi thamani hizi, sio ni thamani hivi vitu vya mbao. Bwana Yesu asifiwe. Panda kitanda, panda wapi? Nilichonusurika ni kwamba wamenikuta nipo na silaha. Je, ni silaha gani utakayokuwa nayo ya kunishinda mimi? Kwa hiyo haijalishi ilikuwa ni siafu, nilikuwa sijavaa viatu, napita humo naendelea kuomba. Nikatuma notification kwa askofu, akaendelea kuomba pia. Kumaliza, siafu hawapo, wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa pili ni siku ninaomba, kwa sababu maadui sio kwamba watatokea usiku tu, hata mchana. Ilikuwa ni siku ya ibada, nipo kwenye ibada, ghafla kuja kuangalia nakuta nyuki wengi kwenye chumba. Nilikuwa sebleni, sasa chumbani ndio kuna nyuki wengi. Nilichokifanya nikasema hawa nyuki wasije wakaniharibia ibada. Hawa nyuki sitawapiga dawa, hawa nyuki sitafanya chochote. Naendelea na ibada yangu. Kumbe ukishachukua maamuzi kama hayo, na wewe kama ni muombaji, Mungu anashughulika. Yaani haiwezekani wewe unaendelea kupambana na nyuki kule unaacha ibada. Hapana. Nikaacha ibada. Eti niache ibada kwa ajili ya nyuki? Hapana. Nikaendelea na ibada kama kawaida. Siku hiyo nilikuwa naifuatilia kupitia online. Kumaliza maombi, nyuki wote wako chini. Kwa hali ya kawaida unaweza kuona kwamba huyu ametudanganya. Kama wewe utakuwa na imani hiyo, basi tambua kwamba kuna kitu ambacho kinakushawishi usiamini. Ila niliyeona nimeamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitaongeza ushuhuda mwingine. Ushuhuda mwingine baba aliutamka hapa, na siku moja aliutamka Jumapili. Kuna wakati unaingia katika changamoto nzito, unasema sasa hapa sijui itakuwaje. Sasa kupitia kuamka, kuomba, kama ni maadui na wapiga kweli kweli. Maana tukisema kwamba tunarusha ngumi na kupiga na kupiga na yaani katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanyika. Wao kuna vitu. Kuamka asubuhi nakuta haja kubwa. Sijui lugha ni ngumu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haja kubwa. Na sio kwamba ni moja kwamba ni mtu kajisaidia bahati mbaya. Hapana, imepangwa mstari 1, 2, 3, 4. Kama sio 4 ni 5. Zimepangwa mstari huu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikajiuliza kitu gani? Ni mtu gani huyu anayeweza kapanga? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mimi kazi yangu ni kuomba. Kumbe wale wakutupingao wanaozuia maombi yetu yasifike mbele za Mungu, ukiwa unaomba wanashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kipigo wanakipata live mpaka unatoa ile haja kubwa. Yaani nimezidiwa sasa na kufa. Na mimi sina mchezo kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kuomba. Kama unapoteza maisha ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watupingao, tusome Danieli 10:12 hadi 13. Danieli 10. Danieli 10. Yes. Amen. Tasoma Danieli 10:12 hadi 13. Neno
Na Mungu anasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, ndio maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Amen, amen, amen. Danieli 10, andika Danieli 10:12 hadi 13. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wakati unaweza ukaomba, maadui wakakuzuia, wakakutia upofu, wakakutia uchovu na kadhalika, ili maombi yako yasifike mbele za Mungu. Lakini pia kumbe maneno yako yanaweza yakasikiwa na bado adui akainuka ili kuzuia yasitimie sawa sawa na ulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanavyotuambia katika Danieli 10:12-13. Ukisoma mstari wa 13 inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukiwa naomba kuna vita inaendelea. Na ndio maana tunasema kwamba maadui zetu wakawe maadui wa Mungu. Wewe utakiwa kupigana kwa ngumi na mikono. Hata kama ukimjua adui yako, ukimkata panga utafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vita ya kiroho inaweza ikainuka hadi ikahamia mwilini. Wewe unachotakiwa kufanya sio kushika panga na kusema huyu mtu amenichosha. Ni roho inayochangia, inasababisha. Maandiko yanatuambia kwamba Danieli aliomba, lakini mkuu wa Uajemi, mkuu wa anga aliinuka ili kuzuia kile ambacho kimeombwa kisitimie. Kumbe tukiendelea kujikita katika kuomba, Mungu anakutumia malaika ambao wanaendelea kupigana na wale wakupingao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuma jeshi lake kwa ajili ya kupiga wale wanaopinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nasema kwamba ukisoma maandiko yanasema kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama. Kwa hiyo inakupasa kuendelea kuomba. Hata kama hujapokea siku ya leo, amini kwamba kitu ambacho nimekiomba kitatendeka. Na wewe endelea kuzidi kuingia katika maombi. Yamkini kinachosababisha usipokee majibu yako ni pointi namba 1, kwamba tunaomba vibaya. Sio hiyo, yamkini sio. Yamkini ni hii pointi ya pili, kwamba wapo watu pinga. Kwa hiyo hili tuweze kuwashinda, inatupasa kuingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vita ulionayo inakupasa kuingia katika maombi. Mungu atatuma malaika, atatuma jeshi lake. Mungu ana jeshi kubwa. Hakuna ulimwengu mwingine wa roho wenye jeshi kubwa kama la Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Amen. Kwa kusema Bwana, mimi nakutana 1 2 3, nitumie malaika, Mungu anakutumia.
wanaenda kupambana na wale wote wanaopinga maisha yako, wanapinga maombi yako, wanaweka uzio, wanaweka mipaka katika maombi, kwamba leo utaomba utaishia hapa. Unashangaa kwamba leo nilitakiwa niombe kitu fulani, unashangaa kile ulichokuwa umetarajia kukiomba tayari ushahama, unaombea kitu kingine. Unashukuru tu, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Basi kumbe hitaji lako ulilokuwa nalo tayari shetani ameshakusaulisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upo uwezekano ulikuwa unatamani kuombea kitu fulani, ghafla ukumbuki, umeingia katika vitu vingine tu, umeanza kuomba magari na pesa, umesahau lile kusudi lilokuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende pointi ya 3. Naamini pointi ya 2 tumeelewa. Pointi ya 3 au jambo la 3 au sababu ya 3, hatuombi kwa neno. Hatuombi kwa neno. Hatuombi kwa neno. Tusome Yohana, Injili ya Yohana 15 na ile haya ya 7. Injili ya Yohana mtakatifu 15:7. Amen. Tasoma. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Amen. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hii ni kanuni ambayo tunatembea nayo mwaka huu, kwamba kukaa ndani ya Bwana na maneno ya Bwana kukaa ndani yetu, ili chochote ambacho tutaomba tupate kutendewa. Kipengele cha 3 hicho. Hatuombi kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuombi neno. Yaani unaweza ukaomba tu kwa kupayuka tu, unaomba lakini hakuna neno lolote. Yaani unazingatia neno gani ukiwa unaingia katika maombi, ukiwa unaomba? Na maandiko yameshakwambia kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Maneno, maandiko matakatifu yakikaa ndani yako, ombeni utakalo lote nawe utatendewa. Lakini wapendwa, kama sisi sio wasoma neno, tunaona kwamba kusoma neno inatupotezea muda. Tunaona kwamba kusoma neno mimi siwezi, sielewagi, ndio maana sisomi. Tunaona kwamba kusoma neno mwisho wa siku kile ambacho unaomba tu kwa kufikiria tu kichwani, unaweza usipokewe. Majibu yanaweza yasipatikane. Kumbe maandiko yanatuambia kwamba tukae ndani ya Yesu Kristo. Tukisema tukae ndani ya Yesu Kristo, tushaingia katika kipengele kingine, kwamba kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kitu gani? Kukaa ndani ya Yesu Kristo tunamaanisha nini? Tukisema kukaa ndani ya Yesu Kristo, kwa maana hiyo tumwamini yeye, tuishi kwa kufuata njia zake. Tusikae tu mguu kwa shetani, mguu kwa Yesu Kristo. Tusipoteze muda, tunakuwa tunapoteza muda, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukishaka ndani ya Yesu Kristo, tunatengeneza connection ambayo itatusaidia. Tukiomba tunapata majibu kwa urahisi. Mungu ameshaweka watumishi wake. Tunaye baba yetu ambaye anazidi kutusimamia, kutulea. Kwa maana hiyo tukitengeneza connection naye ambaye ndo kuhani, kuna majibu tunayapokea. Yaani tayari tushakaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuseme kwamba tukae ndani ya Yesu Kristo, mtu fulani ataniuliza kitu gani? Nikae ndani ya Yesu Kristo kivipi? Kukaa ndani ya Yesu Kristo ni wewe kuambatana na Yesu Kristo
katika maisha yako yote. Haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe una kazi, una kazi, katika maisha yako hayo ulionayo, ukae ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukae ndani ya Yesu Kristo. Ukishakaa ndani ya Yesu Kristo, unajitengenezea ukaribu wa kile ambacho utaomba, unajibiwa kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajibiwa kwa wakati. Binafsi mimi nao shuhuda mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kwamba mimi na muda mrefu kwenye wokovu, nitakuwa nakudanganya. Muda mfupi sana. Lakini kumbe kadiri unavyomtafuta Yesu Kristo, kutamani kukaa ndani yake, ndivyo Mungu anakusaidia. Mimi binafsi nitoe shuhuda kwa ufupi. Niliwahi kuwashuhudia wengine kwamba kuna wakati ninawaza kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaza kitu fulani. Wakati natafakari nitafanyaje kuhusu jambo hili, unakuta kesho yake baba ananipigia anasema, Crinus, hebu fanya hivi. Sijamwambia chochote, sijamsimulia mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni shuhuda nyingi, siwezi kuzielezea kila kitu. Nyingine naziacha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kumbe ukishatengeneza connection ya kutosha na huyo kuhani wako ambaye amesimama kwa ajili ya kutuongoza, majibu yako unayapata kwa urahisi. Unakuwa uko ndani ya Yesu Kristo, unafuata maagizo yake. Kuna mwingine akiambiwa hivyo anaweza nimsikilize kuhani kwa lipi? Waulize wale Waisraeli ambao hawakumsikiliza Musa, ni kitu gani kiliwatokea? Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa ni wabishi hawataka kumsikiliza Musa, wengine walikuwa wanapata adhabu yao hapo hapo. Bwana, sisi tumechoka, unatupeleka nchi ya Kanaani, mbona hatufiki? Mungu anawapa adhabu hapo hapo. Mwisho wa siku walioanza safari ni wengi, ila waliofika ni wachache. Ni kwa sababu gani? Walikuwa wamsikilizi Musa. Wamechoka. Na wakati mwingine walikuwa wanatendewa, lakini bado hawamsikilizi. Kwa maana hiyo washaona kwamba kuna ukuu wa Mungu unatendeka, lakini bado wanaacha kuzama kwa Mungu, wanaacha kutengeneza connection ya kutosha, wanahama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ninasimamia katika hilo neno kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hiyo kukaa ndani yangu nishamaliza. Maneno yangu yakikaa ndani yenu, na maanisha kitu gani? Kumbe tukiomba kwa neno, majibu yetu kuyapata inawezekana. Tukiomba kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua wewe unavyoomba unaombaje, sijajua. Ila siku ya leo tunachotaka Mungu anachotaka akufundishe siku ya leo ni kwamba tusipoomba kwa neno, inawezekana tusipokee majibu ya kile ambacho tunaomba. Kama una vita yako labda ya kiafya, una vita ya kiuchumi, una vita ya ndoa, una vita katika sehemu mbalimbali kwenye maisha yako, je, unaomba kwa neno? Na je, tujitafakari katika maisha yetu sisi ambao tumeokoka, tumemjua Yesu Kristo, tumepata neema ya kumjua Yesu Kristo hata kwa kidogo tu. Je, tunasoma neno? Maandiko matakatifu tunasoma? Wiki inapita hujasoma neno la Mungu, na unategemea kile ambacho naomba wewe unapata majibu, itakuwa ni changamoto. Kumbe Mungu anatamani tusome maandiko yakae ndani yetu, ili kusudi tunapoomba tuenende sawasawa na kile kinachostahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa sababu ukisoma kila kitu kipo katika maandiko matakatifu. Amen. Unavyosoma Mungu anaendelea kukufunulia, kuonesha. Kuna wakati mwingine unaweza ukasoma neno ukasema ili neno mbona ni kama la kwangu, mbona hapo Mungu anazungumza na mimi. Kuna watu wanakuchanganya katika maisha yako, katika ndoa yako, katika kazi yako, katika kusoma neno unachanga kumbe nikisoma neno fulani kumbe unaweza ukamaliza kusoma neno ukaingia katika maombi kwa kuzingatia lile neno ambalo umetoka kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Efeso sura ya 6 na ule mstari wa 17 hadi wa 18. Efeso 6:17 hadi 18. Neno la Mungu linasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kama Efeso sura 6:17 tupokee neno la Mungu. Kumbe ni silaha. Neno la Mungu ni silaha ya kumpiga shetani. Kumbe pointi ya pili ya wale wanaotupinga tunaweza tukaishinda pia kupitia neno. Unavyoomba unatumia maandiko matakatifu. Haijalishi wewe hujui Biblia hata siku moja, kadiri unavyohudhuria ibada, unavyojibidisha katika kumtafuta Mungu, soma neno. Na sasa hivi teknolojia imeongezeka. Mwenye smartphone, Biblia zipo nyingi, matoleo tofauti. Kiwe Kiingereza, kiwe Kiswahili, kuna Biblia nyingine unakuta hata za Viruga zipo. Ujui kusoma, muombe mtu akusaidie kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu atusaidie sana. Amen. Tuwe tunasimama katika neno pale tunapoomba. Na Zaburi ya 119 mstari wa 105 ukisoma hapo itakwambia kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Kumbe na neno la Mungu linaweza likakuangazia, likakuonesha njia ni ipi. Kama ni kuomba, omba kitu gani? Kwa sababu maneno hayo matakatifu ni sauti ya Mungu kweli kweli. Unavyoomba kwa kuzingatia maandiko, Mungu anaweza akaleta majibu kwenye maisha yako kwa kile unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes, point ya mwisho ili tuweze kuingia katika maombi. Pointi ya 4 na ya mwisho. Hatufuati kanuni. Hatufuati kanuni. Oh, Jesus Christ. Hatufuati kanuni. Unaweza kujiuliza hatufuati kanuni kivipi? Kwa namna gani? Kitu gani? Kuna baadhi wanayo maswali ndani yao. Wale wote mnaotufuatilia mitandaoni, unaweza pia ukaendelea kuandika kwamba hatufuati kanuni kivipi. Jiulize swali ndani yako kwamba sifuati kanuni kivipi. Tukisema hatufuati kanuni, nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Kumbe tukiomba bila kufuata kanuni za Mungu, tunaweza tusipokee majibu ya kile tuombacho.
nikisema tufuate kanuni ni kwamba sio maombi unaomba tu. Kumbe kufuata kanuni za kimungu kunaweza kukusaidia maombi yako kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kufuata kanuni za kimungu kunaweza kukusaidia kujibiwa. Mpendo unayenisikiliza, usiwe mbishi kwa kila jambo unaloambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inaweza ikafundishwa habari ya sadaka, ukaona kwamba mchungaji hana shida na sadaka. Ila nataka niwaambie kwamba mtu yeyote aliyeamua kumtumikia Mungu kweli kweli, hata siku moja sio maskini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anamtumikia Mungu, kuhani yeyote, mwimbaji kweli kweli, ukiona na kufundisha neno, ujue kwamba hana njaa na hicho kitu ambacho anakufundisha. Unaweza kusikia habari za zaka. Mtu anafikiria, nikitoa labda mshahara wangu milioni 1, nitoe 100,000 kweli? Kwa mwisho siku 100,000 inakuwa ni pesa kubwa kuliko zile milioni 9 zinazobaki. Shetani anakupa mindset namna hiyo kwamba usije ukatoa, yani usije ukaenenda katika kanuni za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kufundisha juu ya malimbuko, tumefundishwa. Pesa tayari unayo, lakini bado nitoe nisitoe. Na Mungu alishatupa. Unaweza ukatoa. Mwingine anasema hata nisipotoa basi. Kumbe usipotoa unajirudisha nyuma. Yale mafanikio unayoyaomba unaweza usiyapate kwa sababu zipo kanuni za kimungu ambazo uzizingatii. Kuna mtu mwingine anaweza kuambia kwamba mchungaji, kuna wengi huwa nawapokea katika mitandao ya kijamii. Ananiambia, mchungaji, mimi uchumi wangu niombee. Na muuliza, huwa unatoa fungu la 10? Maana maandiko yanatuambia kwamba leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanakuambia katika Malaki 3:10 ukisoma, unaambiwa kwamba leta zaka kamili. Mungu ndipo atalinda uchumi wako, ndipo atalinda biashara yako, ndipo atalinda ndoa yako, ndipo atalinda familia, ndipo atalinda kila sehemu ya maisha yako. Na kuna watu wengine wanaweza ukawa wanasumbuka katika familia yako, ila kupitia wewe unavyosimama vyema kwa Mungu, kupitia wewe unavyofuata kanuni za kimungu, Mungu anawajibu hata wengine wale ambao hawakuweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kufuata kanuni za kimungu ni muhimu, wapendwa. Siku moja nitoe shuhuda kwa ufupi. Tukaenda kwenye semina. Ilikuwa ni semina kama ya siku 3 au 5. Tukalipwa kiasi cha shilingi 750,000 kama sikosei. Bwana Yesu asifiwe. Natoa shuhuda huu sio kwa sababu najivuna. Bali nataka tukufundishe kwamba ile roho ambayo inakuzuia usitoe fungu la 10 unaikataa kwa kushindana nayo, kwa kuamua. Nikawaza kama ni 750,000 nitoe 75,000 kweli. Yaani natamani chochote kile kisiondoke. Lakini nikasema kuanzia leo natoa fungu la 10 kama inavyotakiwa. Nikatoa kutokana na utaratibu. Kuanzia siku hiyo sitamani kupoteza hata shilingi 100. Yaani nikikutana na wewe ukanipa shilingi 10,000 kama zawadi, najua ya kwangu ni shilingi 9,000. Usije ukasema fungu la 10 mpaka mshahara mpaka sui faida. Chochote kile unachokipokea 10% sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiamua kweli kweli na Mungu anakusaidia. Leo hii mimi nisipotoa fungu la 10, nisipoifuata hiyo kanuni, roho itaniuma sana. Kwanza sidhani kama itawezekana. Kwa sababu najua kama ni kipato, kama ni uwezo, Mungu ndiye anayenijalia na sio mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa kama Mungu anatujalia mali, anatujalia nini, lazima tufuate kanuni. Kuna vitu vinajibiwa kupitia kanuni tunazozifuata za kimungu. Kupitia fungu la 10, uchumi wako Mungu anaondoa wale wote walao uchumi wako. Kuma vitu vingine haihitaji maombi, inahitaji kufuata kanuni za kimungu. Ukishafuata kanuni za kimungu na ukiingia katika maombi, tayari wewe unao uwepesi. Na usipofuata kanuni za kimungu, shetani au wale wakupingao wanayo sababu mbele za Mungu. Watasema, mtu fulani mbona anatuomba kitu fulani? Mungu wanaenda kushtaki, huyu hajatoa fungu la 10. Mungu anasema upati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shetani akienda kushtaki akakuta kanuni za kimungu umezifuata ipasavyo, fungu la 10 umetoa, zaka nini, malimbuko umetoa, sadaka umetoa, michango umetoa, shetani anaangalia sehemu ya kukuonea, anakosa. Mwisho wa siku maombi yale yanajibiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbe tufuate au tuzingatie kanuni za kimungu ili tuweze kupata mafanikio, ili tuweze kujibiwa maombi yetu. Yaani ungejua kwamba katika ulimwengu wa giza, wachawi wakisema tunatoa kafara, ikifika siku yako usipotoa, utatolewa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanajua tu, na pengine katika ulimwengu wa roho wanasikia, waendelee kusikia. Wasipotoa sadaka zao, watamtoa yeye. Ni lazima utake usitake, na wanaitoa kwa ukamilifu. Ni bora uzidishe kuliko kupunguza. Mizimu si vitu gani, wanatoa. Katika vyama vya kishirikina vyote wanatoa sadaka zao kwa Mungu wao, wakisema kwamba mwezi wa 6 tunamwaga damu. Damu inamwagika kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kujua kwamba damu inayomwagika ni ya wapi, ya mbuzi au ya binadamu. Hatuwezi kujua ni sadaka gani wanazozitoa, wanajua wao. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua wao. Sasa kama wachawi, kama hivi vyama vya kishirikina vinazingatia kanuni za kwao, na wakizingatia kweli kweli, wakakuta wewe bado hujasimama imara, wanaweza wakafanikisha. Na kuna wengine unakuta wanasababisha tuseme ajali, wengine unakuta wanasababisha vitu vingine, wanatoa kafara. Unakuta sasa wewe ambaye unamtumikia Mungu kila siku, unatolewa wewe. Kwa nini? Hujasimama vyema na Bwana. Ufuati kanuni, uombi, ni ile tu kuingia kanisani na kuondoka. Ushaona basi dunia ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbe kwa chochote tunachokipata, iwe ni shilingi 1000, shilingi 100, hiyo usije kaiona ni ndogo. Njoo hapa mbele idumbukize kwenye. Kwani yule mwanamke aliyetoa senti 2, Yesu alisemaje? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mwanamke yule alitoa senti 2. Matajiri wanapita na makoti yao, wanatoa pesa kwa majivuno. Wanatoa, imebaki milioni 10. Lakini kuna mama senti 2. Hizo senti 2 zikaonekana kwamba yeye ndio ametoa kikubwa kuliko wengine wote. Amen. Kumbe chochote ulicho nacho usikidharau. Kama mimi nitatoaje fungu la 10 shilingi 1000? Amen. Kwa naweza kusema kwamba mliotoa 1000 fungu la 10 njoo mchukue 1000 zenu. Ni wewe ndani ya moyo. Je, unavyotoa unatoa kwa ukamilifu? Je, kanuni unazifuata kwa ukamilifu? Kama katika ulimwengu wa giza unafuata kanuni, basi wewe uliyepo katika ulimwengu wa nuru, na wewe una uwezo mkubwa, lazima na wewe ufuate kanuni. Amen. Amini usiamini, ukifuata kanuni za kimungu, kile unachoomba utajibiwa. Amen. Unashangaa unapanda viwango. Na dunia sasa hivi imebadilika. Ukibadilika ukakua, ukapanda viwango, ukafanikiwa, wengine wanaanza kufananisha na ulimwengu wa giza. Kama mtu fulani ni Freemason yule, haiwezekani, imekuaje, nilisoma naye, vikwazo vingi. Ila Mungu ndio anayekuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbe uliamua kuzama kwa Bwana kweli kweli. Uliamua kusimama kwa Bwana kweli kweli. Na Mungu amekujibu maombi yako. Mungu
Mungu amefanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi katika maombi ya siku ya leo, mambo matatu yamkini tukawa tunayatimiza au tukawa hatuyatimiza, ila kusudi la leo natamani jambo moja kubwa tupate kuliombea. Katika pointi ya pili, wapo watupingao. Katika ulimwengu wa giza kuna watu wanatuwekea vikwazo. Tuwekea vikwazo tusiombe, wanaweka vikwazo tusifanikiwe. Tayari wewe ulishamchagua Yesu Kristo, lakini bado maisha yako inakuwa ni mazito, magumu. Unakutana na vikwazo kila siku. Wapo wakuu wa anga. Katika kila eneo wapo wakuu wa anga. Wanatawala. Kwamba sisi ni watawala. Unachokiomba unakuta hakifaniki kwa sababu wapo wanapinga maombi yako. Katika ulimwengu wa giza wapo wamefunga mafanikio yako ili kile ambacho utaomba kisifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo siku ya leo, muda huu tunaenda kusimama kuomba, kupiga wale wote wanaotupinga, kupiga wale wote wanaoinuka ili kuhakikisha sisi tusione matokeo kwa kile tuombacho, kupiga wale wanaoweka vikao ili kuhakikisha wewe unaharibikiwa. Wakuu wote wa anga, hakuna kuogopa kwa sababu wewe unaye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata mtu akija hapa ni mchawi, nasema njoo, nilikuwa nakutafuta wewe. Lakini unavyoendelea kumpiga katika ulimwengu wa roho, popote pale wananyosha mikono, wanasema sasa inatosha. Mwisho wa siku unaona kwamba vile vikwazo ulivyokuwa navyo vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tusimame, kila mmoja asimame mahali popote aliko, tuweze kuingia katika maombi.